waombe kura zao kwa njia ambazo haitaleta fujo katika hii kaunti yetu na sehemu zingine. Hiyo ndio ombi letu kwao. Na tunaomba pia washirikiane na sisi kama vyombo vya usalama na pia washirikiane na tume ya NCIC ili tuwe na election ambayo ni nzuri. Kwa hivyo sisi tutakuwa macho sana kuangalia wale wanasiasa ambao watataka kurecruit vijana, wale wa mapanga na wengine, ili kutishia watu wengine ndio wasiweze kupiga kura. Viongozi pia tunajua kwamba wako na shida kwa sababu wanaposimama kuweza kuzungumzia wananchi unapata kwamba wanatoa maneno yasiyofaa katika hiyo eneo ama kwa watu wao. Na tunataka kuambia wananchi kwamba mujihadhari, msiweze kufuata umati tu wa maneno yasiyofaa mkishangilia, hayo ndio yatalete uhasama. Wajichunge na haswa vijana wasitumike kwa kuweza kutumiwa na viongozi.